Karibu tena, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Mamia ya wakulima wa miraa kutoka eneo la Igembe wameishutumu serikali kwa kushindwa kukabiliana na mawakala wa miraa. Wakizungumza kwenye mkutano wa wakulima mjini Adhiru, eneo bunge la Igembe Kusini, wakulima hao wamesema kuwa licha ya waziri wa kilimo Mithika Linturi kuwa mwenyeji wa eneo hilo, hawajafaidika na kilimo cha miraa. Wanasema kuwa bei ya miraa imezidi kuwa duni, jambo ambalo kwa kiwango kikubwa linachangiwa na mawakala. Wanadai gunia la miraa lililokuwa likiuzwa shilingi 1,180 na sasa linauzwa kwa shilingi 1,080 pekee. Tumeharibika. Kwa hivyo ombi letu kwako president, sile kura tulikupea Meru County na Igembe region, ile riwandi tumeona tumeriwandiwa nayo, hatujaridhika hata kidogo. Sisi tutatetea haki yetu kwa sababu tuko na ujasiri kama Simba. Kama Simba. Imfikie Mithika na wengine ya kwamba hata wakitupisha hatutatishika, tutasimama imara mpaka dakika ya mwisho.